Bwana Waziri Sam, our PS, Mheshimiwa Governor, familia ya Nyariki, na wageni wetu wote hamjambo. Yangu ni kutoa rambirambiri zangu kwa familia ya marehemu. Nasema pole sana. Unajua maisha inakuanga hivyo. Na ile pengo Nyariki ameacha ni kubwa. Lakini tunawaombea Mungu awape nguvu. Ningependa kwa watu wa Kisii, kwa niaba yangu na kwa niaba ya wafanyikazi wote wa serikali kuu, vile tuko Kisii, tumekuja hapa Kisii kikazi. Starehe yetu ni kazi, na hiyo kazi iko mara mbili, kazi ya usalama na kazi ya maendeleo. So mwenye atajesea hiyo kazi mbili, tutaonana, tutashughulikia. Nataka niwahakikishie, nimesikia vijana wengine wakipiga kelele hapo, nataka niwaambie ukweli ya mama. Hapa ni wakati wa kuomboleza. Tunafariji familia. Na ni maajabu sana kama kuna kiongozi kati yetu ambaye anaweza chochea vijana wakuje wapige kelele. Kwa nataka niwahakikishie viongozi wetu. Mheshimiwa Gavana ukiwa mbele. Mimi nikiwa kama ni commissioner, sijakuja starehe, starehe yangu ni kazi. Na nitafanya mzigo wa mchana. Watu wa Kisii, kama mnataka kutusumbua na simu, pigeni simu usiku na mchana, tuko tayari. Starehe yetu ni kazi. Baraka yetu inatokana na ile kazi tutawafanyia hapa Kisii. Nikitoka Kisii nitakuwa nimemaliza hapa. So ningeomba viongozi kushirikiane. Wale wataalimu hiyo vitu mbili, maendeleo na usalama, tutashughulikia ipasavyo. Sawa? Asante sana. Nimesikia serikali ikisema, yeah.